Mtamleta tu endelea kama baba utendele lumi roba skeri pale. Satilia ya shamsi kidogo. Yes! Anaitwa Kurambi, mtu hatari sana. Kameramani anasema leo lazima nikusupport kukuposti wakujue. Wengine wanaendesha fupi lakini wanaendesha ndefu. Yes! Kurambi anaitwa Dula. Yes! Yes! Wewe Kurambi. Yes! Yes! Anasema ninarudi hivi sasa. Ninarudi hapa sasa. Yes! Atali sana. Jamani tupigie tuache makofi. Mpigie acha makofi Dula. Yes! Anasema sasa hapa najisikia raha kuliko kweli. Nikiona nipigie makofi mimi najisikia raha kama niko nyumbani. Yes! Blaza anasema lazima nikuzawadie bana. Maana unafanya vitu vya ajabu kuliko kweli. Kuna mtu mwingine anaweza kachukulia simple lakini anaelewa zaidi tu. Anasema hapa umeonyesha umwamba kuliko kweli. Yaani umeonyesha umwamba kuliko kweli. Wewe ni mwamba hatari. Yes! Aya, asante Dula.